Mwanangu, ogopa vitu vya watu. Binadamu ni wabaya, wanaweza kukupeleka jela kwa makosa madogo. Ustazi ni imani. Jalani ngumu ninahitimu, mashimo yatali. Wazee wafanye. Sasa ndio vipi mko yupo? Yupo. Nitaji kuungana naye. Yes. Jambo afande, sasa afande vipi? Sasa nini? Yametokea pale afande anakuhitaji. Amwambia pite. Yupo. Asante. Wapo. Afande. Ndio afande. Mfaye ujio wako. Asante sana afande. Karibu kwenye kiti. Asante sana afande. Habari ya siku nyingi. Ustazi ni imani, moyo wangu. Sijui huko za kazi ulikokwenda huko, kazi imetembelea. Afande, kumshukuru Mungu. Mpaka muda huu natarajia kuwakamata, yaani kuwaweka mikononi mwa jamaa. Naona Mungu amesaidia sana. Kazi inaenda kama inavyotakiwa. Kwa maana tunajua kazi zetu. Hatuwezi tukafanya chapter pale kwa pale. Ili kwa unyenyekevu, sio ni tu karibuni nitawakamata, na hivyo ninavyosema jana ndio nimetoka kuongea hivi na nilipakia ni kuongelea huyo jambazi mkuu, huyo jambazi sugu. Kwa hiyo kwa maelezo kwa Mungu amesaidia, naona baba wamenunua kwa mimi sana. Na ninavyojionyesha tumefanya mazoezi, yani tulipeleka kwenye kusomea na maana pale najitahidi kadri ya uwezo wangu ili nisigundulike kwamba mimi ni askari, na nadhani mpaka kunigundua atachukua muda sana. Nashukuru sana hiyo, namshukuru Mungu sana, ananisaidia hiyo. Tunapata watu basi. Na hapa tu tunapata wahalifu wawili wako ndani wako loka kwa. Kumbe ndio kazi inatokea hapa kwa taona. Pata picha. Yes, sasa naomba wahalifu wawili wanaenda. Hapo tupeleke kile chumba cha mafunzo. Kaangalia wale wahalifu wawili. Usikie. Twende huko. Twende nikakufungulie chumba cha wahalifu. Fungua basi. Waya.
kukupeleka jela kwa makosa. Ameenda chooni. Oh, nani amepeleka chooni? Nimepeleka mimi chooni huko. Okay. Kumbe. Basi sawa, yaani inaonekana kazi inafanyika kwa bidii. Inatakiwa mkuu. Ndio. Tuchape kazi kwa bidii sana, maana watu kama hawa hawastahili kuishi kwenye jamii ya watu waungwana. Unaona, kwa hiyo hawana kitu kuwashikisha adabu hivi hivi. Licha ningekuta na mwenzake ndio ningepata kuongea nao vitu vingi. Lakini sio peke yake. Siku nyingine tutawatembelea. Asante sana. Haina shida. Binadamu ni wabaya, wanaweza kukupeleka jela kwa makosa madogo. Hostazi ni imani. Samahani kaka. Ya samahani. Kwani usiku unatokea wapi? Mimi kaka, sina pa kulala, naomba nisaidie pa kulala. Yaani niona hapa. Na mimi nina chumba hiki kimoja, naishi mimi na mke wangu tu basi. Na maana vitu vingine mpaka naishi nje. Nisamee brother. Angalau utafuta huko, itakuwa mwingine utakutana na mtu ataweza kukusaidia, lakini unisamee tu. Ndio hivyo brother. Asante. Naomba uniepushe na mitihani za duniani, unitunze nikiwapa heshima. Kalamu na maneno ya upole wananijenga nisije kupotea. Kila somo, kila onyo la huruma linanikumbusha njama za dunia. Hostazi ni imani. Jalani ngumu ninaidhinimo, mashimo yatalia. Jalani ngumu ninaidhinimo, mashimo yatalia. Mashimo yatalia. Mashimo yatalia. Yes, unajua afande? Mashimo yatalia. Ya nipo hapa kwenye ile sehemu ambayo tunakutanaga. Ya ili ya mazungumzo na nyinyi. Nyinyi wote wawili. Ya na mazungumzo. Hapa sijui sehemu salama hapa. Leo naona maana hapa kuna mtu ananiangalia. Ya mtu fulani. Lakini hamna shida, leo mkaje. Passport. Hostazi ni imani, moyo wangu
ninapotetemeka wanainuka kunishika. Katika darasa la dunia hii wanawasha taa ya akili na adabu. Wananchi woye! Wananchi woye! Mungu wangu, wasikilize sauti zao. Wanabeba ndoto zetu, naomba uniepushe na mitihani za duniani, unitunze nikiwapa heshima. Ustazi, samahani. Jalani ngumu ninaidhinimo, mashimo yatalii. Jalani ngumu ninaidhinimo, mashimo yatalii. Mashimo yatalii. Kiti Nchanga, nimekuiteni, nina ujumbe nataka kutua kwenye nyinyi. Kuna ujumbe nimeupata toka makao makuu Chuoni. Kuna watu zaidi ya watu watatu ambayo mmoja wake tunaweza tukamwona sasa hivi, anaitwa Ustazi Mukhtar, anapotea maeneo yaani hapa Tumboni, ana siku nyingi sana. Sasa wamekuja kuripoti kusema Ustazi popote atapoonekana uje mnipe taarifa haraka. Na jioni labda kaona kwenye magazeti kwenye TV aonekana na kuna watu na vijana wawili wa vijana naye wanatafutwa kwa kila pembe. Popote atapopatikana muje nipeleke taarifa. Askari watafanya kazi kwa hili jambo kwa hawa vijana mpaka Ustazi Mukhtar atapoonekana muje nipe taarifa kamili. Kwa hiyo kama nimekuita hapa, nimekuja kukuletea hiyo habari. Popote mtapotembeaga muwe na hisia ya kusema Ustazi anatafutwa na vijana wawili wanatafutwa. Kwa hiyo wananchi, naona kama tumeelewana. Ndio. Tumeelewana? Ndio. Tunakubaliana? Ndio. Asante. Basi tuseme asante wananchi. Mwenyekiti tumesikia alichotuitia, ndio hicho alichokuwa katuambia hapa. Mimi sina mengi ya kusema, tusemeni asante. Jambo kubwa kusaidiana kutafuta Ustazi, au sio? Unasemaje wananchi? Ndio. Sina mengi. Wananchi yoyote anayo swali hapo? Ustazi ni imani moyo wangu. Assalamu alaikum.
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watazamaji wa movie wa Ustadh ni Imani, leo nimekuletea mada ile ile ya kwamba unaweza kuongea na Mwenyezi Mungu bila shaka yoyote. Baada ya kuingia katika mada, nakuomba ya kwamba watazamaji usisahau subscribe na kulike ili tuwe na nguvu ya kutoa movie wa Ustadh ni Imani. Leo nimekuletea kwamba unaweza kuongea na Mwenyezi Mungu kupitia zile namba. Je, swali lipo la kwamba utajuaje kwamba muda umeshatimia wa kuongea na Mwenyezi Mungu? Basi usiwe na shaka wala usiwe na hofu mtazamaji. Leo nakufafanua. Ukisikia hii sauti, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. basi ukisikia hiyo sauti, wewe ujiandae, tia udhu, nenda ukaswali swala zako, nenda kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka yoyote. Na pia usiache swala 5, na usisahau ya kwamba ukifa duniani kuna maisha mengine unaenda kuanza upya. Inaitwaje? Huko ni barzakh. Kwa hivi mtu anayesali peke yake na watu anayesali wengi, nani anapata thawabu? Baada kaulihi sallallahu alayhi wasallam, inna salata aljamaati tafuzulu salata lifadhi wa 20 daraja. Baada ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, kwani swala ya watu wengi na swala ya mtu mmoja inapitana ubora 26. Inamaanisha anapata thawabu watu wanaoswali wengi kwa pamoja. Si umesikia alichokiongea ustazi hapa? Ndio. Huyo hapa ndo alikuwa anabisha. Sasa nyinyi ulikuwa unabisha nini? Bishi mwenyewe ndio huyo hapa. Huyo hapa tumemwambia alikuwa anakatalia. Wewe shamba tu huyo. Samahani shehe. Bila samahani. Mimi na swali. Nauliza, sisi binadamu tumekunywa pombe, tumekufa. Kwa nini akija mashehe wale kutukuta na tumekufa na pombe, nini anakataa kutuswalia? Shida iko hivi. Katika swala ya kuswalia maiti kuna dua inasema, Allahumma la tahrimna ajrahu. Maana hiyo dua inasema, Mwenyezi Mungu usitunyime malipo ya haya maiti. Ndio maana mashehe wanakataa kuswalia maiti ya mtu aliyekufa na pombe. Mathalan, kwa mfano, wewe umekuta mwizi anamwadhibu, ameiba, na wewe unakuja pale unasema, mimi nataka malipo ya huyu mwizi, na wewe si utaadhibiwa? Ndio ataadhibiwa. Ndio maana mashehe wanakataa kuswalia, kwa sababu wanajua mtu aliyekufa na pombe malipo yake sio mazuri. Asante ustazi kwa kutueleza maelezo mazuri. Gani huyo? Mwache tu aenda na maliza ugali tu huyo. Ustazi gani huyo? Alikuwa anatudanganya tu hapa. Afadhali alipokwenda hapo.
nimefika hapa kwa ajili ya kile kipande cha utafutaji wa majambazi. Unajua wale majambazi mpaka sasa hivi hapa wanatesa. Yaani wanatesa sana. Kwa hiyo hapa tunachotaka kufanya kuhakikisha tunasambaza habari kona hadi kona. Yaani kila pande, kila chocho tunasambaza habari. Ikiwa kwenye ukikuta matamasha yanafanyika tunatangaza. Ikiwezekana hadi kwenye TV tunapeleka kwenye vyombo vya habari vyote na tunasambaza hadi kwenye mtandaoni, na maana kila mtu atakayeshika simu anaona kwamba huyo jambazi anatafuta. Sababu wale ni majambazi sugu. Wale ni majambazi sugu. Kwa hiyo hawawezi kufikiri ajili wakati sisi wenyewe tushasomea hii kazi. Tushasomea hii kazi. Na sisi tushajipanga. Hapa hapana kurudi nyuma. Kurudi nyuma ni kweli. Hapa ni kwa mbali. Na swala kusema kwamba tembea wote kwa pamoja. Nadhani tutafanya. Hizi tutachukua muda wa wiki moja, kama wiki moja. Wewe afande unatembea kwa upande wako, wewe afande unatembea kwa tuna simu sasa. Kwa hiyo akifanikiwa mtu mmoja, umeona sababu kutembea pamoja hivi. Mwezi kupata mtu yote, sababu atawaona tofauti sana kutembea peke yake. Kutembea kwa mmoja mmoja, unaweza kumwona na basi. Bila babu kujibu. Kwa hiyo unaona jambazi. Na huyo afande kwa sasa hivi muda kufanya kazi. Kwa wilaya anadai kazi. Uhalifu unazidi. Kwa wilaya niita. Kwa hivyo kaniita kashinda kujibu. Ndio maana leo nimeamua fanyia kazi au si yako tuna shaka. Ndio. Tutalifanyia kazi. Rasmi niwatakie siku njema au si. Naona kila kitu tutawasiliana kwenye simu. Wapo afande. Kazi njema. Hamna noma afande. Hayo ndani. Ustazi ni imani, moyo wangu ninapotetemeka, wanainuka kunishika katika darasa la dunia hii. Wanawasha taa ya kinadamu. Usiku wote huo talala wapi? Ya Rabbi, naomba unilinde mja wako. Nimezunguka sana lakini sijapata kwa kulala. Tafanyaje mimi? Naomba unisaidie ya Rabbi. Ya Rabbi, naomba unipe imani. Sasa hapa nitafanya nini? Bora ni gonga hodi hapa kama nitaweza kupata msaada. Maneno ya upole wananijenga nisije kupotea. Kila somo, kila onyo la huruma linanikumbusha njama za dunia. Assalamu alaykum. Nataka nikusaidie nini? Mimi nataka unisaidie kwa kulala. Ustazi umefeli. Umefeli.
Wewe ustazi ni mzinifu sana. Mimi nilikuita kwenye shughuli ulizindua na mimi nakutazama machoni mwako. Inaonekana umeiba. Hapana kijana, mimi sio mwizi. Kwa sababu hata kwenye dini ya Kiislamu kuiba ni haramu. Haramu? Nakujua maustadhi wa sasa unaga haramu. Wewe umeiba. Unataka msaada? Ndio. Kama unataka msaada na mimi unisaidie. Hako kitu nilipokiiba. Mimi kijana sijaiba. Ustazi wewe umeiba. Sasa wewe unajiona. Sasa wewe unataka kunisaidia mimi. Sasa wewe nyumbani kwako umefanya nini? Alafu nikikutazama machoni mwako, unaogopa nini kwenda kulala nyumbani kwako? Ni story ndefu sana kijana. Naomba nipumzike, nitakuhadithia. Nataka uniibe. Hapo ustazi. Hada wote. Unaweza kwenda. Ustazi. Nilikuwa mlangoni, mkono yu ya kitasa, nikahisi pumzi ikikata, moyo ukianza kusita. Nikupe chongo ustazi. Tafuta hela, achana mambo ya vitabu. Nikasikia jina nafsi machozi yakanishika kama maji kwenye mfereji wa sakafu. Nilijua nikitoka sasa ningepotea njiani, lakini sauti ndogo ikaamka ndani ya ndani. Usiniruhusu nianguke, nimechoka na maneno ya dunia. Salamu. Vipi? Nikusaidia nini? Samahani kaka, mimi naomba unisaidie kwa kulala. Saidia mimi. Unanijua? Sikujui, ndio maana nimetanguliza samahani. Kwanza unatoka wapi? Huu usiku wote huu. Unatoka wapi wewe kijana? Hapa nikikuangalia wewe kijana, yaani nakuona yani kama mwizi, wewe mwizi ama salihini. Ana wasalihina wa sasa hivi hawa yani wanafikiria mambo mengi sana. Shetani hawa wizi hawa. Ndio mwizi. Yaani inshallah. Yaani huu muda ni mwingine sana. Huu muda ni wa kutembea sisi hapa ni kama. Sababu niona hivi. Ndio hapo demu, ndio ndani hapo. Hapo wanaona kama wewe